Leo napenda kuwakaribisha S&R Rejeta Company. Nilipenda kuzungumza na wamiliki wa vyombo vya moto, mashine, magari na kadhalika. Huduma tunazozitoa kuripea rejeta, Intercooler pamoja na oilcooler. Mteja wetu, nataka nikupe faida za kusafisha hivyo vitu nilivyovitaja. Kwa mfano, ukisafisha kama rejeta ikiwa chafu, mzunguko wa maji unakuwa mdogo sana, inapelekea gari kuchemsha. Lakini rejeta yako inapokuwa safi, mzunguko wa maji unakuwa mko vizuri. Wewe mteja wetu, nakushauri hata kama una rejeta imetoboka kidogo tu, inaweza ikasababisha gari yako ikawa inachemsha. Nilipenda kukujulisha, sisi S&R Rejeta Company tunaokoa gharama za wateja. Kama una tatizo, tunafanya delivery. Tunaifuata rejeta, tunaifungua na kuileta ofisini kwetu na kuifanyia kazi ambayo inahitajika katika chombo chako cha moto. Wewe mteja wetu, tunakukaribisha sana S&R Rejeta Company, okoa gharama na sisi. S&R Rejeta Company, tunapoza injini yako.